Sema ukweli na kutokusaidia. Najua. Kwa nini unamfuatilia? Fuatilia mke wangu. Mke wangu anataka mwenyewe mimi. Sasa. Mimi hapa nina kila kitu. Akutaki wewe kwa kitu mpumbavu, bali unaleta upumbavu tu. Wewe unaishi. Nini? Unaishi bro. Una kaka. Are you playing? What type of plane is this? Mpaka hapo hata kuniambia ukishatembea na mke wangu. Hapana. Hapana nakwambia mimi. Hapana. Alikuwa tu anaingia. Anatoka. Anaingia. Anatoka meza kweli mimi nakwambia brother. Excuse. Sasa tena naomba. Najua. Nipo tayari kusamehe. Sharti moja. Nifundishe hilo uno. Nikae vizuri. Tunafanya hivi tu brother. Hivi tu. Hivi tu. Hivi tu ndo na mama wake za hivi. Tunafanya hivi. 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 Imeenda! Imeenda!